Tangu makala ya Jicho Pevu, almarufu Paruwanja la Mihadarati kuonyeshwa kwenye runinga ya KTN, mmoja wa mashuhuda Richard Nerima anadai kuwa amekuwa na wakati mgumu akiwa na wasiwasi kuhusu hatima yake. Nerima ambaye alikuwa dereva wa mfanyibiashara Raju Sangani, aliyeshirikiana kwa karibu sana na ndugu hawa Kiarmenia, ana hofu. Tunakutaka hapa said headquarters. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia tunataka kukuuliza mambo kuhusu Jicho Pevu. Na nini uchunguzi wetu hatujaanza sasa, tulikuwa tumeanza lakini sasa tunataka utuambie zaidi hapo. Kutokana na hofu alionayo, Nerima aliamua afike katika tume inayopigania haki za kibinadamu jijini Nairobi ili aweze kuandikisha taarifa kuhusu yaliyomfikia. Nimeona ni vizuri nikuje ni report hapa kwa human rights because I fear maisha yangu labda inaweza kuwa hatarini, and this is the beginning ya shida. Kwa sasa kesi hiyo imewasilishwa mikononi mwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko, ambaye anatarajiwa kutoa mwelekeo wa kesi hiyo. Mary Kilobi, KTN Leo.